seriously 100 million. Hawezi pea mtu hata shilingi 100 mwambie msani joi. Na kwanza watu ambao walikuwa registered wa CMO, they never got that money. Na tunaweza uliza mheshimiwa CS Amina Mohamed, where did the money go to? Na ilipewa nani? Hiyo record iko wapi watu waliopewa? Kulikuwa na individuals ambao walichaguliwa pale chini wakapewa na sisi tukakosa. That is a question. Mpaka leo hii, that money we need it. Hata tunaambia Mr. President, Your Excellency, sisi hatukupewa pesa. Hatukupewa pesa. Msanii gani amekuwa sponsored na county government ama serikali imemsponsor ikasema ya kwamba huyu mtu aende kusoma ama hatutaki kwenda kusoma? Tuna usanii, tunataka makaratasi. We want to be empowered kwa hii kazi ambayo tunasema. Na hizo CMOs hazijakuwa zikitulipa sisi kama wasanii. Na katika ile sheria ya hizo CMOs inasema ya kwamba kazi yao ni kucorrect na kudistribute kwa members, kwa the members. Na sasa hivi tuko na miaka 5 na hatujaweza kulipwa. Wale wasanii ambao tuko Rift Valley, tuko zaidi ya wasanii 3,000. Na hakuna msanii ambaye hata mmoja ambaye ameweza kupata kitu kwa miaka 5 kutoka kwa hizi CMOs. Na zimekuwa zikiokota. Kuna wale viongozi wa hizo CMOs bado wanaendelea kupata marupurupu yao, lakini members ambao ndio waajiri wakubwa wao hawapati chochote. Kwa hivyo Gekobo wametaka kumicromanage CMOs, na hiyo ndiyo imekuwa shida kuu sana. Wanataka kucontrol vile wanafanya, and yet it's a private society ambayo mandate yake ni kucollect kwa niaba ya wasanii na kudistribute kwa niaba ya wasanii. Kwa hivyo tungeomba tu waachwe wakuwe independent vile wako na wana constitution zao. Kwa hivyo kilio cha msanii ni kwamba Kekobo wana interfere na operation ya independent society ama institutions, na ambayo hatungependelea. Kama wasanii tunalia.